Ilianza kama utani. Baadhi hawakuamini kama ni kweli, lakini baadaye sasa wakaanza kushuhudia kwa macho yao wenyewe, na wengine wakaanza kufanya kwa matendo bila wasiwasi. Hapa tunazungumzia imani za kishirikina katika mpira wa miguu, yaani wengine huita juju. Afadhali mmekuja muda huu. Hatujaonekana. Weka hela kwanza. Tukio ambalo mpaka sasa imekuwa kioja cha taswira ni mwaka 1974, timu ya taifa ya DR Congo, wakati huo ikiitwa Zaire. Rais Mobutu Sese Seko aliwaagiza waganga nguli kutoka kila jimbo, yaani kwa sasa ni DR Congo, kusafiri na timu ya taifa kwenda nchini Ujerumani Magharibi kwa ajili ya timu ya taifa kushiriki kombe la dunia, huku akiamini kuwa waganga watatumia uchawi wao kupata ushindi na kuleta ubingwa wa kombe la dunia nyumbani. Zaire, ambayo ni DR Congo kwa sasa, ilikuwa ni mara yao ya kwanza kushiriki kombe la dunia. Kupitia uchawi na uganga wao, badala ya kupata matokeo, iligeuka kuwa aibu. Walipigwa mabao 2-0 dhidi ya Scotland. Mechi iliyofuata walichakazwa bao 9-0 dhidi ya Yugoslavia, na mchezo wa mwisho wakapigwa kichapo cha unikome mabao 3-0 dhidi ya Brazili. Je, ipi sababu ambayo inasababisha timu kutumia imani za kishirikina katika mpira wa miguu? Tumempata mwanasaikolojia ambaye ameeleza ukweli halisi juu ya imani hizo. Kwa majina anaitwa Guni Ramadhani Masenga, ni mtaalamu wa saikolojia. Kwa nini timu nyingi zinaamini katika ushirikina? Ni kwa sababu kiasili binadamu ni gullible. Kiasili binadamu anapenda kudanganywa. Na kwa nini kiasili tuko hivyo? Ni kwa sababu we are emotional driven creatures. Ni viumbe ambao tunaendeshwa na hisia. Watu wengi kupenda ushirikina ni kwa sababu tunapenda kupata bila kuwekeza sana. Tunapenda kufanikiwa bila kutoka jasho jingi. Tunapenda kutengeneza historia kubwa hata tukiwa tumelala ndani, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini tunaamini ushirikina kwa sababu tunaamini kuna nguvu la ajabu. Kuna mambo yakifanyika, malengo yetu, tamaa zetu zote zitafanikiwa. Vipi upande wa makocha? Wanaamini vipi imani hizo za kishirikina zinaweza kuwasaidia upande wa mbinu za mchezo? Muhibu Kanu ni kocha mkuu wa Singida Black Stars, na hapa anaeleza. Ili kuvikomesha vitu kama hivi visiwepo, kwa sababu vimekatazwa kwenye vitabu vyote vya dini zote vimekataza hivi vitu. Kwa hiyo nilichokuwa na kishauri mimi ni kwamba kwenye kanuni zinazokuja za ligi, kwa sababu kila kitu ligi inaendeshwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu ambazo zimewekwa. Ikionekana kama ni kiongozi umefanya hicho kitu, piga maisha nje kabisa, pigwe maisha, atoke kwenye mpira akafanya shughuli nyingine. Kama anaenda kutafuta kilinge, afungue awe mganga atibie watu, zibeta akatoka kwenye mpira aende akafungue kilinge, na wale wenye imani zile watendelee kwenda kwa ule mganga kule. Huko kwenye mpira kwa kubaki kucheza mpira na kufuata kanuni na sheria ambazo zimewekwa za mpira. Kwa kwangu mimi kwa ni kwa sababu ni vitu ambavyo hata mimi naviona vinachanganya watu psychologically. Tunashindwa kukaa kustick kwenye mbinu na ufundi, tunastick kwenye hivyo vitu. Baadhi ya viongozi wa timu mbalimbali wameendelea kutoa maoni na mtazamo wao juu ya imani hizo, akiwemo mtendaji mkuu wa timu ya KMC Daniel Madenyeka. Kupata matokeo unategemeana na performance ya wachezaji, uwezo wa wachezaji, uwezo wa mwalimu na uwezo wa benchi la ufundi kwa ujumla. Kwa hiyo kama una mwalimu ambaye ni bora, una wasaidizi wa mwalimu ambao ni bora, mna uwezo wa wachezaji mzuri, na siku ya mechi ikatokea performance ya wachezaji ikaja kuwa nzuri, hapo huhitaji kitu kingine, na ukapata waamuzi ambao ni fair, wanakuchezesheni mchezo bila shida, huhitaji kitu kingine. Hapa kwenye upande wa ushirikina ni uwezo sasa hapo wa kushindana kiujuzi zaidi. Wiki kadhaa zilizopita, waziri wa habari na sanaa, utamaduni na michezo nchini Tanzania, Mheshimiwa Paul Makonda, ametoa wito kwa timu za ligi kuu Tanzania bara
zinazotumia uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam ziache kutumia imani za kishirikina katika uwanja huo. Dakika 90 zinaamua mpira kwa kumtanguliza Mungu. Tukiendeleza huu ushirikina utakuja kuwa watu kwenye uwanja bure na mwisho wa siku tutapata mafanikio. Nchini Tanzania, ligi kuu ya NBC tangu msimu huu wa ligi kuu kuanza msimu wa mwaka 2025-26 mpaka sasa, baadhi ya timu zimepewa adhabu kwa kuamini na kuonesha imani za kishirikina katika mpira wa miguu, ikiwemo timu ya Azam FC, Simba Sports Club, Mashujaa FC pamoja na Namungo FC. Huu ndio mwisho wa makala yetu. Mimi naitwa Sports Lady wako Tedas na mwandaji wako makala hii ni Jacobo Kapaya.